Mambo vipi, Sugar Blessed Silakeye imbarikiwa. Leo nimekutana na moja kati ya mwana Bongo Flava ambaye ameikumbatia Bongo Flava, Jay Melody. Mambo vipi? Safi kabisa. Uko poa? Uko poa. Hongera kwa vesi yako kwenye hatari. Noma kweli kweli. Shukrani sana. Ulipitia changamoto gani ama experience ya kufanya kazi na King ilikuwa vipi? Ilikuwa fun moment. Okay. Sababu Alikiba ni msanii wa muda mrefu, kwa hiyo anajua jinsi ya kucheza na vijana. Yeah. Nilipokuja studio kulikuwa na vibe nzuri, kila mtu alikuwa na enjoy, kila mtu alikuwa anashiriki kufanya kazi. Mm-hmm. So ilikuwa hakuna shida, ilikuwa ni kuendelea kufanya moment nzuri za muziki. Mm-hmm. Vibe nini na vitu kama hivyo. Sawa. Jay Melody, kuna mtu ana trend sana TikTok anafanana na wewe. Yeah. Na anafanya surprise kwa baadhi ya watu hivyo, na wengine wanajua ni wewe. Kuna namna labda anakukata kwamba kuona anatumia image yako au uko vipi? No. Nafikiri ni sawa, kwa sababu pia huwezi kuzuia watu kufanana naye. Huwezi kuzuia watu kuendelea kutengeneza content, lakini tu isiwe na madhara. Okay. Kiona madhara nitadeal naye, lakini nafikiri mpaka sasa vitu vingi vinavyofanyika ni content. Okay. Kwa hiyo sometimes vinaandaliwa, vina maandalizi, sio kila kitu kinachofanyika ni live. Okay. Kwa hiyo vitu vina maandalizi na ni sehemu ya content. Sina shida sana, lakini kama ikitokea kama inasababisha madhara upande wangu, upande wa watu, pia nitadeal naye. Umeshia kukutana naye? Hapana. Okay. Jay amewahi kufikiria kufanya show ya wasichana tu, yani watoto wa kike, kwa sababu mashabiki zako wengi ni watoto wa kike? Yes, nishia kufikiria hiko kitu. Mara kadhaa pia nishia kupata ushauri wa kufanya hiko kitu. Na kumbuka siku moja nikutana na Brother Jukes, pia ananiambia, Jay, kama vipi tufanye show fulani hivi ya wadada, kwa sababu pia yeye ashaye kufanya. Yeah, so nafikiri, nafikiri tutafanya. Okay. Sawa. So, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye Sambaratisha Moyo Wangu. Yeah. Kwanza kazi nzuri sana, hongera. Shukrani. Kuna version ilikuja ya Gigimani, ulisikia? Yeah, version nimesikia. Ulipokeaje? Nafikiri ni vibe tu. So unajua yani kila unapotengeneza kazi lazima inakuwa na impact. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ya uzuri wa kazi pia zinatokea na hizo visions zingine, vibes za hivyo. So sina shida nayo, japokuwa pia nafikiri sio watu wengi wanatakiwa kuisikia. Lakini nafikiri ni vibe tu. Kwa hiyo ni same tu ya vibe. Uliongea naye lakini? No, sijaongea naye, sio kitu serious sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia sikichukuli serious sana. Okay. Yeah. Sawa. Mwisho kabisa tuambie kitu ambacho watu wengi wanakiongelea sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusiana na Jay Melody kwenda kimataifa. Yaani kuna wasanii wawili wanatajwa, Mario na Jay Melody. Wao kikutana na hizo comments kwamba mbona kama Jay Melody tayari ameshaua bongo lakini kimataifa bado, unafikiaje? Yes, nazipokea vizuri. Na kwenda kimataifa kuna mziki mkubwa wa kupitia. Kuna jambo la investment pia, sababu wasanii wa international tunawazungumzia, ambao tunatamani watu wanatamani watuone tunafanya nao kazi, pia sio wasanii wadogo. Na sio wasanii wachanga, kwa maana kwamba hata kwenye investment zao wanafanya investment kubwa. Na sisi tunajua vipato tunavyopata kwenye mziki wetu hapa. Kwa hiyo nafikiri watu waendelee kutusupport, tunaendelea kupambania. Sometimes tunapata nafasi tunashindwa ku afford pia. Umeelewa? Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza mziki wetu, serikali pia endelee kupush kwa namna yake pia kuongeza thamani kwenye mziki ili watu wapate hela nyingi pia, kwa sababu mziki ni biashara ambayo nafikiri inahitaji kuwekezewa zaidi. So hivyo nafikiri ikifika time watu wataziona hizo collab, lakini kama nilivyosema inahitaji investment kubwa, watu waendelee kusupport. Kuna machaguo nataka nikupe hapo, utachagua machaguo chaguo moja katika kila chaguo ambalo nitakupa. Then tutakuwa tunamaliza hivyo. Hatari au Mapozi? Hatari ni ngoma ambayo umeifanya na Alikiba. Mapozi ni ngoma ambayo umeshirikishwa na Diamond. Utachagua ipi? Zote ni ngoma kali. Moja. Zote ni ngoma kali. Mapozi wimbo ambao umefanya vizuri sana. Lakini Hatari kwa sababu wimbo mpya nafikiri unaendelea kufanya vizuri. Kwa sasa Hatari. Hatari. Nice. Far Away au Sawa? Far Away. Okay. Sawa. Kufanya kolabo na msanii wa Kibongo au kufanya kolabo na msanii wa Nigeria kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi nafikiri Bongo nishafanya kolabo na wasanii wakubwa wote. Okay. Yes. Kwa hiyo nafikiri ni nje sasa hivi kama tulivyoona sawa. Ila wao tumeshirikishwa na wasanii wakubwa. Yes. Tutawashirikisha pia? Yeah. Kuna ngoma ninayo na Alikiba, nafikiri pia Diamond naweza kupata naye ngoma. Sio kitu kigumu wakati huu. Okay. Yeah. Thank you for your time. Asante.